watu wame. Natarajia siku moja nije kwenu, nikubaliwe na Mama Dula, niwe Mrs. Dula, I sent a fly sana. Usijali, tunajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Kwa hiyo muda ukifika the right time nini utakuja au na mimi nitakuja kwenu yani it's okay usijali. Sawa, ngoja kidogo nimesahau. Yani baby. Vipi? Unaumwa? Naumwa, natumia dozi. Unaanzalini, subiri kwanza. Usitaki kujifanya kama wewe ndio unataka kupandisha sauti. Umeanzalini mambo ya dozi? Muda tu. Sasa kwa nini kwenye taarifa hizo nzito nzito atupiani taarifa? Sasa bibi unaenda wapi? Naenda wapi? Vipi mama tunataka tuone? Taarifa za harusi ila za madozi hizo atupiani taarifa zimeanzalini. Sasa wewe endelea na dozi zako. Acha mambo ya shamba. Angalia Dula, sikiliza kwanza. Baby Dula, mbona siku hizo dozi za kawaida kila mmoja anatumia lakini ndio maana nakwambia endelea na dozi zako. Mimi sitaki hata kufa. Bado mbichi mtoto wa watu, sitaki kunua. Mbona kawaida siku hizo dozi? Ndio maana nakwambia endelea na dozi zako kama kawaida. Dula, hivi serious kabisa unaondoka? Sasa nafanyaje? Yangu wanawake sema atakuja. Oya vipi? Kibaza. Mbona mawazo kibao inakuaje? Sio mwanamke wangu. Kafanyaje tena? Ananiambia anatumia dozi rafiki yangu hata bila taarifa. Da, dozi. Dozi kama dozi au dozi gani? Sijui dozi hizi dozi na dozi unajua shughuli yake. Da. Kwa hiyo mwanangu hapo ulipo tayari yani. Dula. Mimi, sasa ndo nini jamani? Mbona umenani umeniacha pale kwenye nani? Achana na mimi, nishakwambia achana na mimi. Wewe vipi? Tunafuatiliana, endelea na dozi zako. Dula, naomba nisikilize vizuri. Sasa wewe unafikiri mimi nitakunaje malaria bila dozi? Eh? Nimeomba na daktari nitumie ile dozi. Sasa wewe unavonikimbia na kwa sio. Kwa hiyo wewe unanipenda mimi kwenye la kwenye shida? Hamna. Ni kwa kutania makali kwenye mapenzi. Niache. Sasa mpenzi si nimeelewa malaria, eh? Atuwa